Hi family, this is the Luckymum here. Debranchoka is my name. I'm an ex-housemaid of Saudi Arabia and I create awareness of what happens in the Middle East. I've been doing a follow-up on this case of msichana anaitwa Faith Bone Lugonze ambaye alipatikana kwa street hapa Saudi Arabia au wasichana ndio walimsaidia kutoka kwa street. Huyu anaitwa Topista na huyu ni Kezia. Sasa ni sawa, Mungu awabariki kwa kazi nzuri yenye mlifanya. Mkamchukua, mkaenda mkamuosha, juu nilikuwa nasikia pale kwa clip mlikuwa mnasema tutaenda tutakuosha. Yenda ule mzee alikuwa pale kwa street ni kama alikuwa anakataa kutoka, lakini mkamwambia tuende tu tutakusaidia. Of which kila mtu alifurahia akaona enyewe au wasichana wako na utu. Hapo mtapata baraka zenyu. But sasa after kukaa na huyu msichana hata 1 week ijaisha, mumeitisha pesa nyumbani. Hawa warembo sasa wameanza kuitisha pesa 38,000 kwa familia ya huyu msichana ndio sijui wampeleke deportation wanasema, na alipia chakula yenye anakulanga. Unajua ukiamua kusaidia mtu unamsaidia tu na roho moja. Unamsaidia tu roho safi. Sijafurahia kwa sababu vile wanaongea vibaya. So huyu msichana baba yake aliaga na yeye akaenda akaacha mama yake nyumbani. At least akaenda pia kutafuta hiyo green pastures. Imekuwa ni bahati mbaya. Mama yake she is straining. You are asking for 38,000 Kenyan money. Yenye hana. I took my time nikawapigia simu, but sijui kwa nini mnafikiria mimi niko Saudi. Mimi siko Saudi by the way. Lakini after kusikia vile walikuwa naongea sikufurahishwa. Nataka niwaweke msikize, mniambie hata kama wale umsaidia. Do they have a right ya kuongea vibaya hivi? Nataka muniambia, kama niko na makosa muniambia, Luckymum hapo uko na makosa. Nataka msikize vile wanaongea ndio muniambia kama wako na njaa wapeane numbers tuwachangie, bora wasaidie pia huyo msichana bila walikuwa ameamua kumsaidia. But kama wataki kumsaidia bado, huyu msichana ameingia kwa limelight, atatafutwa kazi, world agencies wanamtafuta na wajui watampata wapi. Ni nyinyi mnaweza kupeana information penye yako ama mumrudishe penye alikuwa aweze kuchukuliwa. Kwa sababu msijipe kazi, amta mtafutia ikama. Nataka watu msikize vilao wasichana wanaongea ndio mniambie kama niko na makosa nitakubali. Baya tu unajua kimdomo na uwezi saidia Faith. Tulikwambia mara ngapi tukutumia Faith na ukoriazi na unaongea. Tukwambia tukutumia Faith umchukue kwa bus station. Kama unataka tumulushe kwa basi ni 250 ya Saudi. Umchukue deportation, peana ikama yake, utafiri ikama yenye ita iruti. Ati pesa za nini? Na gani situ kwa kazi? Mnuruza natuma pesa za nini? Abu mtume pesa ata hizo chakula anakula mnudurie, mstulete. Demu ingina hapa ati peatu mama yake atume pesa za nini? Kwenye nanda deportation miguu? Mstulete. Ama kutoka jinda unaenda free, unaenda bure. Uyo ana anything, ana ata suruari. Mtumia ata anunua ata suruari. Msturizi hapa pesa za nini? Za nini pesa? We, mstuazia hapa ama tumurusha inje saizi. Mnasikia? Hao ni watu ni waliamua wanyo walikuwa na muambia kutoka kwa barabara tuende. Tutakusaidia, tutakuosha. Ni sawa mumemuosha, mumemusaidia. Lakini haja gani mtoe maneno machungu hivyo kama mnataka kumsaidia? Kwa sababu sasa tumeanza kuona hamuko mnataka kumsaidia. So vini kama mama aje, hebu mnaweza kutuelezea tuelewe, because vile mnakaa hivi Mungu amewabariki ndio, lakini you can't take advantage kwa situation ya misfortune ya mtu mwingine demanding 38,000. Walikuwa naomba 38,000, sasa hivi wameanza kuomba 250 reals ya kumpeleka. Hiyo sio 38,000. So I'm wondering, imeshukaje from 1,000 up to 250. If you want to help this girl, na kama mmechoka kumsaidia, mnaweza kumweka kwa barabara penye alikuwa. Because other agency wake kazi wale wanamtafuta, lakini they can't trace her. Because sasa we are demanding money from the family, of which hawatapata. Mama yake ni mjane na hana pesa sahi. Yeye mwenyewe alishtuka kuona msichana wake amehangaika kwa streets. Ni vizuri mlimsaidia na mtapata baraka zenyu za kumsaidia. Lakini sasa demanding pesa mingi kama hizo, aki kweni na huruma. Kweni na huruma pia nyenye. Vile mlimhurumia mkamtoa kwa street, mpelekeni embassy ama mpeleke police station. Kutoka hapo agency itaandikiwa barua
watampeleka Riyadh. Hata mtakuwa na kazi ngumu ya kutafuta ikama. Mimi siko Riyadh. Mimi ndio niliongea na nyinyi na mnasema mmenitumia mkasema oh tutakuweka sijui kwa mtandao kwa nini zote. I think I need to look for that. Yaani nashangaa. So mtakuwa as much as mmefanya mazuri, fanya mazuri, tenda wema nenda zako. Wacha madharau zingine. Kwa sababu ukisema chakula, unajua ukisaidia mtu haina haja ya kusema Mungu ameona umesaidia. But why are you taking advantage of that sad situation?